no tinha de malo, tinha cama. A tua vida agora é gelena, a tua não tinha cama. Minha pina chunga de canho, ai maca cama. Minha pina chunga de canho, ai maca cama. E tem minha cama, porque tu a do vinhundo. Minha vida tem minha cama, porque tu a do vinhundo. Inyone cama, aninyono vinhundo. Naitwa Moses Odembo, manager wa Resam Energy. Customer wangu, wapenzi wangu, nachukua fursa hii kuambia kuwa Resam Energy ni petrol station ambayo imefunguliwa some 3 months ago. Lakini Resam Energy imekuwa ikifanya vizuri licha ya upungufu wa mafuta. Na hakikishia makastoma wangu wote kuwa licha kama mafuta kupotea, bei kuongezeka, na kuhakikishia makastoma wangu hakuna siku hata moja utakuja ukose mafuta. Resam Energy imezaliwa kwa sababu yako. Wewe mwananchi ambaye Resam Energy una... with you to the end.